nyumbani, linda mtoto nyumbani. Sasa unabebeleza mtoto, umwana amelala kwa disco vile DC amesema hapa atameenda disco mataka anakuja nyumbani. Unaanza kubebeleza yeye, oh mama yangu. Oh wafua na mama. Oh baba yangu alikuwa anakanga tu kama wewe hivi. Tafadhali kunywa nini? Nyorosha mtoto anyoro? Anyoroke. Ndiye akienda kwa shule naye mwalimu naye anyoroshe vizuri. Na niwaambia jana nyorosha hao. Hizi umbe unisamehe lakini nitasema. Quote me. Kwa gazeti. Wewe unasema watoto wanyoroshwe warudi na hii? Laini. Sio umeharibika? Yes. Mtoto amelala nje siku tatu. Tatu. Mtoto msichana wa form 2. Hauna hata haja. We've lost watoto wapi malady girls karibu wa hile. Na nini? Mina. So, play your role as a parent. Walimu nao watafanya kazi yao, serikali nao itafanya kazi yao. Vile DC amesema stakeholders wa education, si mwalimu peke yake. Si mjumbe peke yake. Wewe mzazi pia wewe, uko na jukumu la kucheza kwa mtoto. Mimi nawaekea msingi, I have a vision in the next 15 years. Kuisero hii will never be the same again. Hii. Tunaweza pigana mambo mengine huko nje ya barabara, ya stima, sawa. Lakini ya education, hebu niona huko. Better now. Wacha tu watoto wafanye nini? Wasome. So in the next 15 years, God willing, ukirudi hapa, vile inyenda amesema, Kuisero will be different. Bahunye kanga watakusalamia kwa hii. Heshima. Kwa sababu ya huyu nani? Mtoto. Tunaomba